Hello guys, my name is Lolfik, and if it's your first time here, please subscribe and please comment, like and share. Thank you and for being here. Nimewaletea simu ngine very pocket friendly, simu ya less than 5,000. Imagine, na hii simu ni a very good phone. Ni kama una pesa sahi na unataka simu ya kukusaidia for now, this is the best phone. Forget yo writing ya hapo mbele GCD, achana nayo. Hiyo ni mtoto alikuwa anaandikia. Of course nishaifungua. Nili buy Kilimall and I think this phone can help some of you. And it's a very good phone. I love the way it is. So let's review it. So hii simu unaona venye inakaa ukifungua box. Iko na simu na charger, earphones iko chini. Chini ya hiyo nini ya white, hiyo part ya white kuna chaja na hizo vitu zingine. So is simu nimeshika hivi, iko very light, si heavy. Ndio hiyo chaja na nini iko hapo chini, chaja na ile holder ya kushika nayo nyuma na earphone ziko hapo. Hii simu ni refurbished of course, but it is a very good phone. It can help you kama unataka budget friendly phone for your relative, your friend. I really recommend this phone for anyone who want a budget friendly phone. So ndio hiyo nimefungua hiyo simu, ndio hiyo nataka tunaenda kuona inakaa aje. Ina hizo vitu 3-4 ndio zinakuja, phone na holder na earphone, na hapo nyuma iko na natuaje charger. Hii simu sijawaambia jina yake. Inaitwa OPPO A37F. Ukienda ta online stores, Kilimall, Jumia, Google OPPO A37F. Title yake nimeweka jina ya hiyo simu, so you can check it out. Unaona naifungua, unaona venye inakaa screen yake hapo mbele. Inakaa smart sana. Hiyo nimefungua vizuri. Hii phone nime realize natumia YouTube Go, the Go edition YouTube. So there you go, phone inakaa hapo mbele venye inakaa. Nilisha sign in my email, so just ignore it. Hiyo light, unaona venye nimeweka light ndogo. Sasa angalia venye inakaa, kama light ni mingi, unaona venye inakaa smart. Unaona tu kamera of course si poa sana. Kamera ni 8MP megapixels nyuma, mbele ni 5MP megapixels. Alafu ni 4G, by the way, ni 4G network. 4G network. Just imagine 4G. Na inabeba tu sim card moja, haibebi mbili, ni moja tu na SD card. So phone 5 inches when you, like you can see it is a 5 inches phone. Battery sijakwambia, battery ni 2600 milliamperes mAh. Hii phone aina nini, aina fingerprint lock ni tu password na pin, hizo you can put on your phone security. Storage ya hii simu nimewaambia ni 2GB RAM na 16GB ROM. That's the storage and the size, of course nimewaambia ni 5 inches. Kamera nimewaambia 8MP nyuma na mbele ni 5. Ni sijasema, network ni 4G. Unaona venye kwa simu ni smart. It's a very good smart, I really recommend it. In case unataka budget friendly phone. It's very very beautiful phone. Apple menu, you can add more apps if you want.
unaona inakupea hadi option ya ku encrypt your your secrets. Kama utaki message yako apps gani utaki uione, lazima una encrypt. Its protection is very powerful. You can see time ndio hiyo nilishaiwekea wifi. It's a very good phone. Unaona venye iko light, iko na speakers mbili, it's very loud. You can see the menu, the settings, zikapo venye iko smart.